Hivi nikwambie mwanangu. Kumbuka hapa kwa. Unajua mwanangu mimi nakupenda sana ya. Umefunga shule, si eti? Wakawakanga. Wakawakanga ile darasa. Wani. Mlikuwa wanne. Kwa maana nakupenda sana mwanangu. Yaani wewe nimezaa kichwa. Yaani kati ya vitu nilivyovizaa, hiki ni kichwa. Yaani this is the Superman. Okay. Sawa. Huu mtu wa kanya. Ah, boy. Mambo. Uko vizuri? Ni nini? Bati mwanangu. Na baba, shikao baba. Bati. Naam. Mambo gani ndio niletea hapa? Oh, baba, kwani kuna nini? Tena kubaele huwa. Mnafanya nini? Huyu ni nani? Na umekuja kwa jani? Umekujaje kuja hapa? Baba. Mzee vipi? Bati. Wewe. Hata baba, wewe mzee vipi? Mimi, nyie. Tena kubaele huwa. Kuna nini hapa? Mzee vipi? Mimi ni mzee wangu sasa. Wewe bati huyu ni nani? Ni nani? Kijangu ibaka hiki ni wa wapi ni nani baba unaona ni baba eki ni kijangu ibaka umekitoa wapi vitu vya kwa babangu boy hivi kaka yako unamuelewa huyu baba mkali wangu ile ni kibariti tena kibariti nataka kuniwasha moto kabisa baba baba yeye baba mimi nimemleta mchumba wangu huyu huyu ni mchumba yani umekosa wachumba wote kanunletee huyu baba baba Baba, mimi nimemleta kumtambulisha kwako mfahamu. Mimi nitakuoa baba. Oh, unaresa, unakuambia mimi ni mkwe wangu huyu. Baba, mimi ina maana unatukusema kwa mimi nimekosa kuchagua mwanamke? Ah, sielewi. Baba, mbona umekula mchagua mama hata kukuzuia? Au kunizia kwa sababu? Wa mkali. Wewe, dinga na singua. Wewe. Ananiua, ananiua sasa hivi. Wewe. Baba, baba. Binti, binti. Iwe mwisikiwe. Inyendia na kuitwa na kwangu. Ningi nitakuzingua, yani nitakuzingua sasa hivi nitakutia bisu sasa hivi kwa mama. Yani nitakuzingua sasa hivi. Yani mwanono kashanipenda hapo anasemaje? Bati mwanangu. Nitakumwaga utumbo wewe. Huyu ndo mke wako huyu. Baba. Nitakumwaga wangu baba. Chini, kaa chini hapo kwa mama. Kaa chini. Mnaniua wanangu. Mnaniua mwanita. Nitaku Pe mwani tayari mwani ta. Bati umeniua mwanangu. Mama yuko wapi baba? Turia turia. Wewe. Mtu aitwa. Turia turia. Usishike. Wewe. Bati mwanangu, mambo gani ulioniletea haya? Hivi ni visanga hivi. Baba. Nini? Baba. Huyu ni mwanamke anapenda. Huyu mwanamke mimi simkubali. Huyu hakuna mwanamke. Mwanangu mwanao vitu hivi hapa hivi. Wewe turia. Kali hiki huku hivi mimi nakitaka hiki huku mzee si anatakuzingua nataka mimi ni mke wake fresh. Mwanangu. Leta hii kitu kwa mzee. Oa, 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 oa. Kwa umekuja kuniibia, umekuja kufanya nini? Chap, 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 chap. Basi niachie uhai wangu. Mwana, sawa na kupa. Mzee anaseke mbeko wa lete. Aiso, sawa, uwa hapa mkata, uwa. Basi mwe kuna unakuja kuniua, unanyua. Kulete na hivi, kulete au mkate, kulete. Lete, shika. Bati mwana wangu umeniua. Niambie mwana. Na unaona mdinga shazingua. Hapa nitaki mzee. Wewe mzee naona shazingua. Sikia basi. Toka shazingua. Na maza kushafuja hapa sikia. Toka serikali ya Linkai. Ili nini? Serikali ya Linkai. Kani yo serikali mchalo. Mbaja kunyi biru mwange pepe pepe. Banyi babanyi. Hapa na maza kija ni kelele tu mwana. Kwa hapa naona mna shauriisi wa nini? Hapa ni kwa kitu hapa. Tunaamsha ama nini? Kweli mwanangu nakubali. Nazana na majadiliano ya Zaruma na kumbe na Zaria ndio riti riti nani sana? Tuni vitu kama hivi hapa hiyo mwanangu. Leta na hivyo huko juu mwanangu. Chap kidogo kwa mali hii ni size yako mwanangu. Tunaamsha mwanangu mbele mbele yako. Chapa mwanangu mbele mbele yako na vingine huko kuna baza. Mbele mbele yao. Beba hizo. Beba tosha mkanga tarafiki na ndio hapa tunajua. Wewe mwanangu. Kashamwacha kashamwacha mama baki hapo ndio naolewa mimi bati bati mwanangu oh baba baba subiria wajukuu baba subiria wajukuu baba mimi hata mwanyi mapenu mkanda